I'm not going to be able to get a job. Ulidhani everything is over. Sasa sasa hii unaweza nichukulia as you think. Unaweza nichukulia kama mimi ni useless. Nakwambia siku moja utakuja kunipigia magoti. If you thought it was over, my friend, just wait. Ndio drama zimepigwa na ndio ngoma inaanza. Eh? Unanitishia? Nakutishia mimi. Toka, ngoma imeanza nini? Niko na 5 years experience na sijaitishiwa hivyo. Okay. Hii shughuli sijaanza juzi. So hata you can dare lie on the bed now, relax. Na kuambia ngoja, chuma chako kimotoni ngoja, ulikuwa unadhani nimemaliza. Na sitaki kukuona kwa nyumba yangu tena, na sitaki kukuona na bwana yangu. Kuwanya kwako ujieke, umesikia? Kuwanya kwako ujieke. Kanyaga kubwa kubwa na chuma kitangu kijiko kwa kuja unikanyagishe kama unaweza, kama unaweza, amka unikanyagishe, nonsense. Ngaera ufunge mlango. Nakuja hapa, unadhani wasichana ni watu wa kufunga mlango. We, kifagio cha Fatuma ndio hujakijua. Ndiyo Fatuma sasa. Ndiyo mbrajita Fatuma. Ayuko? Aicy ayuko? Supa? Ah! Brade, ingia wana. Mbisho pia mbiko zani ule bim blaina metoka hapa hivi. Kwa ni mlanga hapa kibisho tu ni mzu ya Aicy ayuko. Kuna dena metoka bibi kirele kuni tishia hapa hivi. Oh. Sawa. Alafu. Ah, niko kwa wana umenitupa je unakula peke yako sikizi nini? Niko lakini. Eh. Kinsa leo nimekamdize ni busy leo niko job. Kuna uradi. Kama kuna uradi niambie tena. Ile ndio yangu inakuaje? Ndio gani? Sitawe yangu ilipotea juu yako. Rent pia ulipi. Hii ni town, sasa teseka peke yangu super. Lakini dhao, sitao ile dhao gani ile ambao? Eh. Na sio namba 1 shikanisha sisi wote pia. Sisi tuko na hapo chini. Sasa basi tufanye shughuli ya kuisha haraka haraka. Kiaje? Kwani mimi nataka kurudishia dhao? Ala. Kwani nda ayai. Fanyii hivyo nika. Bali sisi ni kwa busy, ingejipo ungaonge ni uliza sio. Ndio super, si ndio? Hii ni town. Wewe ishi tu fitu umetulia. Mwenzako atasema. Ah, cheki basi kama ni yule anarusumbuani. Cheki, sikiza. Ni gani hizo na Dante? Cheki, cheki, cheki Dante. Kama ni hiyo, mimi naweza fanya kitu simple. Nikiangalia bet hapa bila one bet. Hiyo tao hata imalizi tu hawa ndakuwa nishashinda hiyo tao nikupatie. Wewe nikawelewi ni tao wewe. Wewe umetulia tu. Brother, uko serious? Uko hata umechill tu. Mwenzako kwa kaya. Uko serious lakini. Eh, niko serious. Cheki. Hiyo tao unaweza kupatia. Toka. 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 Toka in town. Umetulia tu hata una pressure. Cheki. Yaje lakini. Kaa kuelewa. Tafadhali dogo. Cheki. Umetulia tu mwenzako anateseka. Utuki hata umekaa tu. Toka. Kuelewa. Hata nikalale ni leo. Toka. Rada unaungusha hapo. Cheki. Dande lakini. Dande. Fuck.